Kilimanjaro. Kilimanjaro, Kilimanjaro. Kilimanjaro, Limambe Kusana. Kilimanjaro. Kilimanjaro, Kilimanjaro. Kilimanjaro, Limambe Kusana. Namawezi. Namawezi, Namawezi. Namawezi, Limambe Kusana. Namawezi. Namawezi, Namawezi. Namawezi, Limambe Kusana. Ewe nyoka. Ewe nyoka, ewe nyoka. Ewe nyoka, una wanizunguka. Wanizunguka. Wanizunguka, wanizunguka. Wanizunguka, wataka kunila nyama. Jambo. Jambo bwana. Habari gani? Nzuri sana. Wageni, makaribishwa. Kilimanjaro, hakuna matata. Na mlima wetu, hakuna matata. Na wageni wetu, hakuna matata. Walifika uhuru, hakuna matata. Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni, makaribishwa. Kilimanjaro, hakuna matata. Na wageni bomba. Bomba e, bomba. Na wageni bomba. Bomba e, bomba. Cheze kunzenze. Cheze wana. Cheze kunzenze. Cheze wana. Na wageni bomba. Bomba e, bomba. Na wageni bomba. Bomba e, bomba. Tamani kuwa sema msiwase wageni. Oh. That is good. All right. So you're welcome again. Okay, so now we start with quarters. Ordinary quarter. Or?